Sambaza habari zamani kwenye maredio. Ina maana zamani kulikuwa kuna redio moja tu. Na ndio kulikuwa kifaa kimoja kinachotumika kusambazia habari ambacho ndio hiki. Kifaa hiki kilikuwa kinasambaza habari ambapo redio hiyo ilikuwa inaitwa Redio Dar es Salaam, mara pili ikaitwa Redio Tanzania Dar es Salaam na sasa hivi ndio shirika la TBC Habari. Kwa hiyo TBC Habari hili ndio transmitter yao ya kwanza au mtambo wao wa kwanza kusambazia habari. Sawa, toka mwaka 1951. Shirika hilo lilikuwepo na hichi ndio kifaa chao cha kwanza. Nyuma yenu hiyo ni propeller au kata upepo ambayo ilikuwa ni ya ndege ya watu wa Misri huko Egypt. Walitengeneza ndege yao ya kwanza na walikuwa wanaifanyia majaribio huko yatoka Misri kwao inaenda South Africa. Kwa bahati mbaya ikaanguka Tabora mwaka 1920. Na ileta maafa ndio maana wameiweka hapo kama sehemu ya historia. Na huu ni ukumbi ambao una historia. Mbona mmechoka? Mmetoka wapi? Mko mnakimbia eh? Haya. Na huu ni ukumbi wa Mwalimu Nyerere sawa? Watu ambao walipambana nao kuanzia enzi ya chama cha tano mpaka walipopata uhuru. Huyu ni Thomas Mareale. Hapa ni siku anateuliwa kuwa mangi mkuu wa Wachaga. Huyu ni Mwami Ntare Chelesa alikuwa malikia wa watu wa Kigoma. Hapa Mwalimu Nyerere anasaini wanachama wapya watano. Hapa Mwalimu Nyerere ametoka Mwanza amekuja Dar es Salaam kuja kumuomba governor aliyekuwa anatawala kipindi hicho wa Uingereza Richard Turnbull kuja ili aweze kufungua tawi la chama cha tano katika mji wa Mwanza. Ina maana paka afungue chama hicho ilibidi aombe kwanza ruhusa ndio afungue tawi lile katika mji wa nani wa Mwanza. Na huyu ni Bibi Titi Mohamed, mwanamke ambaye alipambana, alishirikiana na wanaume katika swala zima la kufanyaje kutafuta uhuru. Na hapa ni siku ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anapelekwa mahakamani kwa kosa la kumchafua mkuu wa wilaya na watu wake. Na hapa ndo kwa mara ya kwanza au ni siku ambayo tumepata uhuru au tumeachiwa uhuru rasmi mwaka 1961. Hapa huyu ndo yule Richard Turnbull, governor ambaye ametusaidia kupata uhuru, governor wa mwisho wa makoloni ya Uingereza na ndiye alitusaidia kupata uhuru, si ndio? Na hapa ni siku ambayo governor Richard Turnbull na Mwalimu Nyerere wanatoka kushusha bendera ya Uingereza na kupandisha ya Tanzania rasmi. Na hii ndio bendera tulikuwa tunatumia kabla hatuja baada ya kupata uhuru na kabla hatujaungana na Zanzibar tulikuwa tunatumia bendera hii hapa, sawa eh? Na baada ya kupata uhuru watu walimpongeza kama hivi, walimpa baraka, huyu ni Chief Mazengo, mtawala wa Wagogo, watu walitumbuiza kama hivi. Na hili ndilo baraka la kwanza la mawaziri la Tanganyika huru. Hapa kuna Job Lusinde, kina Rashid Kawawa, Mwalimu Nyerere na wengineo. Na hapa ni siku ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa kwanza na rais wa kwanza wa Zanzibar Amani Abeid Karume, walipoamua kuungana na kuwa kitu kimoja. Ina maana zamani Zanzibar pamoja na Tanganyika zilikuwa kama nchi mbili tofauti, lakini sasa hivi ni kitu kimoja kwa sababu mwaka 1964 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Amani Abeid Karume waliamua kuungana na kuwa kitu kimoja. Na ndio maana sasa hivi tupo huru kwenda Zanzibar na wao wapo huru kuja kwetu, sawa? Na baada ya hapo tulianza kutumia bendera hii hapa ikabadilika tena. Na hapa ni picha zinazoonesha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa support watu wa Arusha katika azimio la Arusha, sawa? Na hili ni duka la kijiji cha Ujamaa. Baada ya kupata uhuru, watu wa kijiji cha Ujamaa waliamua kufungua duka lao. Walichangishana na pesa, wakapata shilingi 1950 ambayo wakaitumia hela hiyo kufungulia duka na wakawa wanajiungisha wenyewe ili kukuza duka lao, sawa? Na hao ni marais wa Jamhuri ya Muungano awamu ya kwanza mpaka ya nne. Baada ya kupata uhuru alipita mitaani akisherekea na kadhalika. Na hapa yuko kambini ameumia mguu akiwa na wenzake. Kwa mara ya kwanza wanakijiji wa kijiji cha Ujamaa wamekabidhi mjumbe wao, wamekabidhiwa redio. Kwa hiyo watu wakawa wanakusanyika na kwenda kusikiliza redio kwa mjumbe, sawa eh? Ni Kigoma hiyo. Mwalimu Nyerere akiwa na viongozi wa China katika kikao, lakini hivi ndivyo jinsi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipopokewa mara tu
baada alipoingia katika mji wa China. Hivi ndivyo alipokelewa, alikuwa mwaka 1965. Unaweza ukajiuliza kwa nini walimpokea kwa shangwe? Kwa sababu tulikopo ndo nchi ya kwanza kupata uhuru Tanzania au Tanganyika, ndo tulikopo wa kwanza kupata uhuru Afrika nzima. Kwa hiyo lazima watu vile walikuwa na hamu ya kujua ni nani, ni kiongozi gani na amewezaje kupata uhuru kabla ya Afrika nzima ni nani. Kwa hiyo ile ni shauku na kumpongeza, kwa maana watu walijali, sawa? Na hapa ni kwa maana ya kwanza watu wanaanza kupewa elimu ya watu wazima. Kumbukeni zamani kulikuwa hamna elimu, kwa watu walikuwa ni wajinga wajinga. Kwa hiyo watu walikuwa wanaanza kupewa elimu kama hivi. Hapa ile memkwa mnaijua? Hiyo wanapewa elimu na wao ni watu wa Shinyanga, na hapa kwa mara ya kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam kinafunguliwa. Lakini pia hapa tuna zawadi nyingine ambayo Mwalimu Nyerere alipewa baada ya kustaafu urais, sawa? Na hiko ni kibanda ambacho mwili wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere uliingizwa baada ya kurudi kutoka huko London St. Thomas Hospital. Ulivorudishwa tu airport, uliingizwa humo kwa ajili ya ratiba zote kuaga na mwisho wa kusafirisha kwao Butiama Mara. Na hivyo ndivyo jeneza lake lilivyobebwa kwa heshima kabisa. Sawa eh? Wapi? Ni picha tu mwalimu akiongea na wanajeshi. Ipi? Kigoda hiki alipewa zawadi. Na hiyo ni ngoma pia ambayo alikuwa anapigaga Mwalimu Nyerere pamoja na mwanae Madaraka. Madaraka yupo lakini ni mzee sana. Madaraka, Madaraka. Mwimbo usikanyage lako unapata kwa mzee. Nilijihusisha na sanaa ya nini? Ya mapambo ya ikiwemo na Tanzania, na sisi tupo. Tumepractice sanaa hiyo miaka ya nyuma, sawa? Lengo la sanaa hii ya miambani au lengo la wao kuchora kwenye miamba ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya communication. Yaani kuwasiliana baina ya mtu mmoja na mwingine. Yaani kwa mfano, unaenda kwenye mwamba unakuta kumechorwa nyoka, unajua hapo kuna wanyama wakali, kuna nyoka, si ni mkali? Mnyama mkali. Unaenda sehemu unakuta kuna ng'ombe, kuna mimea, unajua hili ni eneo la wafugaji au wakulima, sawa? Na enzi hizo kulikuwa kuna jamii tatu. Jamii ya wafugaji pamoja na wakulima, lakini kulikuwa kuna jamii ya wawindaji, na kulikuwa kuna jamii ya watu wa utamaduni, cultural peoples. Jamii ya wafugaji pamoja na wakulima walikuwa wanatumia rangi nyeupe katika kuchora. Walikuwa wanachukua kinyesi cha ndege, wanachanganya na mafuta na mimea, wanachora inatoka rangi nyeupe kama hivi. Lakini wawindaji walikuwa wanatumia rangi nyekundu kuchorea. Baada ya kumwinda mnyama na kumchinja, wanachukua ile damu wanachanganya na mafuta ile mnyama wanachora inatoka rangi nyekundu. Lakini rangi nyeusi pamoja na undefined color zisizoeleweka zilikuwa zinatumiwa na watu wa utamaduni kama haya marangi meusi haya. Walikuwa wanachora mashetani, mizimu na mavitu mengine ya kichawi kwa ajili ya kufanyia maombi na matambiko, sawa? Na bado michoro hiyo kuna baadhi ya jamii wanaitumia michoro hiyo katika kufanyia matambiko na kadhalika. Lakini pia ukiona rangi nyekundu kama hivi, unajua hawa ni wawindaji, ndio walikuwa wanatumia damu, wanachora zilikuwa rangi nyekundu. Lakini ukiona rangi nyeusi kama hivi, malangi ya meusi na kadri na mengineyo, unajua hao ni wale watu wa utamaduni au wale wako wanachola mashetani. Lakini hizi rangi nyeupe unajua ni wale wafugaji pamoja na wakulima. Contemporary art, sanaa za sasa ambazo sanaa hizo zilikuwepo, zipo na zitaendelea kuwepo. Sanaa hii ya uchoraji pamoja na uchongaji ilianza toka mwaka 1970 ambayo ilipraktiziwa na wasanii mbalimbali kutoka makabila mbalimbali. Lakini kabila main ambalo lilipractice sanaa hii, linapractice na litaendelea kupractice sanaa hii ni Wamakonde. Sawa? Wamakonde ndio wanapractice sana sanaa hii. Na ukumbi huu umebeba dhima au dhamira ya maisha ya watu kwa ujumla. Na maisha ya kusema maisha ya watu ina maana unaongelea social, culture na political, si ndio eh? Kwenye maisha yetu ya kila siku kuna mambo ya kijamii, kuna mambo ya kisiasa, lakini kuna mambo ya kiuchumi pia. Kuna vinyago vya kisiasa au sanaa ya kisiasa. Utaona nyuma hili kuna picha ambayo inaonyesha jeshi la Kagera, watu katika vita ya Kagera, hiyo ni ya kisiasa. Picha za viongozi na kadhalika, hiyo ni siasa. Lakini kiuchumi, sanaa hiyo inaingia kwenye uchumi, sawa? Kwa sababu wanachonga, wanachora pamoja na kuuza.
wakishauza sasa wanapata pesa, wanaongeza pato lao, lakini wanaongeza na pato, wanaongeza na pato la taifa. Lakini kwenye kija kwenye jamii, utaona watu kama hivyo wanaona chakula wamesimama hivi, wanataka kama hiyo ni maisha au jamii. Lakini pia kwenye jamii tunaingiza na utamaduni. Utamaduni kuna vinyago vya mashetani hivi hapa. Hivi ni vinyago vya mashetani ambao vilikuwa vinachungwa na wasanii na wanaweka nje ya nyumba zao. Wakiweka nje ya nyumba zao, wanaamini kwamba vinawalinda dhidi ya wivu, chuki na mambo yote mengine. Wanaweka nje ya nyumba zao. Hivi ni vinyago vya mashetani, sawa? Wanaamini vinawalinda kwenye chuki, wivu kama hivi. Yaani kwamba kama mtu ana wivu na wewe, ana chuki na wewe na kuongea mabaya, chuki ile inaishia mlangoni, haiingii ndani kwako. Lakini pia kuna vinyago vya ujamaa. Watu wakiungana, ule wasukuma ule ujamaa wao huko. Lakini kama tunapojua Tanzania kuna makabila zaidi ya 120, sikio, na hii ndio teknolojia ndio wasana kwa makabila hayo ya moja zaidi ya 120. Teknolojia hii ndio hiyo. Kuna vifaa kwa ajili ya food storage ipo hapo. Kuna hiyo shield pamoja na mshale. Kuna hii nguo ambayo imetengenezwa na magome ya miti. Hii yote ni teknolojia ambayo inapatikana kwenye makabila hayo zaidi ya 120 yanayopatikana hapa wapi? Tanzania. Umetengeneza kienyeji sio? Magome ya miti hayo. Okay. Lakini pia pale juu tunaona kuna vinyago vile. Vile ni vinyago ambavyo Wadharau pamoja na wa Makonde wamekuwa ndani anaungua au huyu ni ame survive huyu kabaki ndani anaungua huyu hajavaa nguo yani huelewi si ndio. Lakini pia kuna ngoma za kitamaduni za washirazi wa pwani, lakini kuna ngoma za Wadharau ambazo ni ya kutofautisha kupia na pia mwanaume na hii anapiga mwanamke, sawa? Na ndio ni kwenye ukumbi wa mtu mwingine.